Mtume sallallahu alaihi wasallam asema thalathatun la yusalu anhum, watu aina tatu hawauliziwi watu hawa kwa ukubwa wa makosa na madhambi walioyafanya hao watu watatu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza na kusema thalathatun la yusalu anhum, ay annahum min alhalikin, ni katika watu ambao wameangamia hao watatu. Rajulun faraqa aljamaa, mtu wa kwanza ni yule ambaye aliyejitoa katika jamaa, na hili lawezekana kuwa kwa moyo wake au kwa matamshi yake au kwa vitendo vyake, kama mtu kuwa na itikadi ya kikhariji akawa katika khawarij akajitoa katika jamaa ya Waislamu hata kwa kuitakidi au kwa kutamka au kwa kufanya kwa vitendo haswa, akajitoa katika jamaa ya Waislamu akawa muasi. Kadhalika wanaovioni wasema rajulun faraqa aljamaa ay sahaba wal muslimin, akajitenga na masahaba na waislamu wenzake. Kadhalika as-sunnatu wa ahluha, akajitenga na sunna za mtume za sallam na watu wa sunna. Wa asa imamahu, na akamasi kiongozi wake, na anayekusudiwa hapa al-khalifatul muslim au man yanubu anhu min alulati, kiongozi wa Kiislamu khalifa au yule anayesimama kwa niaba yake. Famata asiyan, kisha akafa katika uasi kama huu. Fala tasal anhu, mtu kama huyu usiulizie kuangamia kwake. Wa amatun au abdun abaqa min sayyidihi ay haraba wa taraka ta'ata sayyidihi, na mtumwa kijakazi au mtumwa aliyekimbia kutoka kwa bwana wake, huyu pia amefanya dhambi katika madhambi makubwa. Wa imra'atun ghaba zawjuha, na watatu ni mwanamke ambaye mumewe hayupo. Kwa mfano ameshughulishwa na jambo la biashara, akasafiri akaenda nchi nyingine. Wa kafaha mu'nata ad-dunya, akamtosheleza yule mke na kila mahitaji ya kidunia, bi maana anachokihitajia yule mume akamwekea kabla ya kuondoka. Fatabarrajat, alivyoondoka yule mwanamume, adharat zinataha lilajanibi liajli lfahisha, akajidhihirisha mapambo yake yule mwanamke kwa ajili ya kufanya uchafu. Au muqaddimatiha min nadharin wa nahwi dhalika, au vitangulizi vya ule uchafu katika kutizamwa na mengineo. Kwa mumewe ametoka amesafiri, kwa mfano akamwachia cha kumtosheleza katika dunia yake, kisha juu yake akajipamba mwanamke kama yule, akawa iwatoka
ende kutafuta wanaume wengine akafanye uchafu. Watamarrajat ay sarahat kayfa sha'at, akawa yuwatoka atembea anavyotaka yeye, sababu mume hayuko, atangamana kila anayetaka kutangamana na yeye kwa malengo ya kuleta ufisadi. Watamarrajat ba'dahum fala tasalu anhum, usiulize kuangamia kwa watu hawa. Ashahidu hapa ni huyu mwanamke ambaye mumewe hayuko na amemtosheleza kila anachokihitaji katika dunia yake, juu yake akamfanyia khiana baada ya yule mume kuondoka, akamfanyia khiana, akawa ajipamba, atoka nje akiwa katika hali kama hii ya kujidhihirisha pambo lake, atangamana na watu aina mbalimbali, makusudio ni uchafu tu. Huyu ni mmoja wapo katika wale ambao wameangamia, na hili jambo lipo leo. Mambo ya kusikitisha ambao hufanyika katika mujtama, waliyadhu billah. Ukampata mwanamume sababu yake ya riziki Allah ameijalia pengine kwenda kuitafuta katika nchi nyingine, yuko kule akili yake yote afikiria namna gani atawatosheleza mkewe na watoto ama mkewe, na huku nyuma mwanamke amfanyia khiana, atoka anavyotaka yeye, ajipamba, aonekana na wanaume wengine, pengine atumbukie katika uchafu na mume hayuko pale. Wallahu almusta'an. Huyu usiulize adhabu yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa ile khiana aliyoifanya.